imebinafsishwa. Bandari ya Amsterdam imebinafsishwa. Sasa mimi nataka niambie hawa watu, nifundishe bwana Ruto na watu yake ya kwamba angalieni ile kandarasi ya bandari ya Singapore. City ya Singapore ni moja ya washika dau katika hiyo bandari. Ukienda kule Amsterdam, city ya Amsterdam ni shika dau pale katika hiyo bandari. Hata kule Antwerp. Kwa hivyo tukiongea juu ya mambo ya concessioning ya bandari ya Mombasa, county government ya Mombasa mpaka iye mshikadau pale. County government mpaka iye mshikadau pale, na ikiwa kimiko board of directors, Mombasa county must have representation in the board of directors ya bandari ya Mombasa. Kwa hivyo tukienda kuongea sasa wakati huu, sisi tumesema, sisi tunaomba, tunasema ni lazima mambo haya yawekwe kwa njia ya uwazi, sio mbano ya mambo ya kichini chini ya kisiri. Mazungumzo yawe mazungumzo ya wazi. Na wakati kama kaa pale, serikali kuu hako pale, labda waziri wa mambo ya mawasiliano hako pale, na gavana ya Mombasa hako hapa, na wale wageni ambao wanataka kuja wako hapa, wakati chini waongee, nijulikane Mombasa itapata kiasi gani katika hiyo kampuni ambayo itaendesha mambo ya bandari. La sivyo haviendi. La sivyo haviendi. Hiyo ndio tumesema. Walisema kama wao watarejesha bandari Mombasa, kumbe ilikuwa ni kuleta Mombasa ili wauze. Na hiyo tumekataa. Nyani aliona mwenzake yako kule juu, akaona kama nyekundu yake ni nyekundu. Akaanza kucheka mwenzake. Ngef. Ajia kumba hata yake ni nyekundu zaidi hata kucheka ile mwenzake. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Thank you very much, right on.